let us not be seen to be fighting in Isiolo County. At wakati yote viongozi huwa wanapigana. We as the national leaders, if you listen to the speech of the county commissioner, we'd offered to work with all the government officers, the county assembly, because that is what is expected from us. Na hatuna tatizo na mtu yote. The main thing is, let's give service to our people. Tukiweza kupatia service kwa watu wetu, ili tatizo ambao tuko nao kama hatutaungana, tuweze kusuluhisha. Moja ni holding grounds. Mnakumbuka sisi watano, wakati tulipinga legal notice, one main reason was holding ground. Kulikuwa kuna KDF, mkikumbuka kulikuwa kuna Lapset, kulikuwa kuna Resort City. There was no clear, nothing was stated in what will happen about that. Na tukasema holding ground, because it has not been used for the purpose for which it was intended, let it revert back to wananchi. Governor alipinga, lakini leo katika mkutano aliuliza usaidizi wetu wote ndio tuweze hiyo holding ground tufuate, ndio wananchi wetu wapate hiyo the holding ground. So governor, that is what he told you some months back. You refused. You asked us today. In that meeting uliuliza kila mtu, tukasema tutashikana, tutasaidiana, tufanye hiyo. But our position is still the same. So kwa ufupi, nawahimiza wananchi wa Isiolo na viongozi wetu wa Isiolo, jameni, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.